Rapa maarufu kutoka nchini Marekani Tekashi 6ix9ine ameweka wazi kuwa yuko tayari kuingia ulingoni kukabiliana na rapa Meek Mill. Tekashi alishare video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo anamdhihaki Meek huku akionyesha baadhi ya magari yake ya kifahari. Mwambieni Meek Mill nataka tuzichape, alisema Tekashi, huku akidai kwamba yeye ni tajiri kuliko rapa huyo mzaliwa wa Philadelphia. Beef lao limekuwa likikua kila siku. Mwezi uliopita itaka kuzichapa walipokutana nje ya night club moja huko mitaa ya Atlanta. Meek ambaye alimuita 6ix9ine snitch siku za nyuma bado hajajibu chochote.